kitu inaitwa faithfulness, uaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuombe kuongea kuhusu uaminifu, faithfulness, uaminifu. Kwa hivyo nataka tuombe kwa pamoja. Tufunga tu macho yako mahali ulipo na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Jina lako litukuzwe milele. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakushukuru kwa maana wewe ni Jehova na unaweza mambo yote. Bwana, tunaposema neno lako, nitumie kama chombo. Watu wako wanapopokea neno walipokee, nao wakatembee nalo likatende kazi sawasawa na mapenzi yako. Uinuliwe kwa maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu ni mambo na kuamini. Amen. Tumpigie Bwana makofi mazuri kwa maana ni mwema. Kuna jambo ambalo Bwana Moses amekuwa akiliongea kuhusu uaminifu. Watu wengi tunaweza jipima katika viwango ambazo tunasema sisi ni waaminifu, lakini kwa hakika uaminifu unatugharimu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hataki kufanya kile kitu kingine, lakini kwa sababu ya uaminifu hujifunga. For example, kama mchungaji, hata mchungaji ni mwanadamu. Kuna wakati hata yeye asikii kuja kanisa. Amen. Anasikia leo niende kweli? Hata mimi nasikia kuchoka. Lakini kwa sababu ya uaminifu wa kazi ya Mungu na kwa sababu ya mwito inambidi aje. Kuna watu leo ambao nilikuwa nimesikia habari zao kwamba wamekuwa kukesha, wengine walikuwa wagonjwa, hata wengine wameimba wakiwa wameketi. Lakini kwa sababu ya uaminifu kwa Mungu akasema wacha nikuje, hata kama nitalala ndani hapo, kwa maana nimekuja kwa ajili ya Jehova. Napo kuna baraka ambazo huja kwa watu ambazo zinakuja kwa sababu ya uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Uaminifu, Mungu anaangalia uaminifu. Wapendwa, wacheni niwaambie, kuna matatizo mengi watu hupata. Kuna umasikini ambao watu tunajiletea kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwa mapenzi ya Mungu. Imagine hata umasikini unakujanga sometime kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu katika hali zake, katika wakati ule wakina wana Israeli na nini, wengine aliwaambia hamtaingia Kanaani kwa sababu wale watu kile walichoitiwa na Mungu sicho walichofanya. Kila Mungu aliwaagiza ya kwamba nendeni ile nchi na wapeleka ndio mkaniabudu na mkale na kunywa na kusherekea. Lakini kwa sababu ya kutokuwa waaminifu, wengi wao walikufa jangwani, hawakufika katika lile ambalo lilikuwa limeahidiwa na Mungu. Kwa sababu ya kutokuwa nini? Waaminifu. Nataka nisome katika Yeremia 2. Nataka kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, maana vukeni mpaka visiwa vya Kitimu mkaone, tumeni watu wakaende Kedari mkafikiri sana, mkaone kwamba jambo hili limekuwa wakati wowote. Je, wamebadili miungu yao ingawa sio miungu? Lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisicho faidi ama faidia. Haya ni maneno ambayo Mungu alikuwa anaongea kupita kinywa cha Yeremia. Alikuwa anaambia wana Israeli. Pale mstari wa 10 ile mataifa ameyataja kama kina Kitimu, alafu na ile Kedari. Ilikuwa ni mataifa ama ni maeneo ambayo miungu ilikuwa inaabudiwa. Mungu anatuma watu wake, anawaambia hebu nendeni kule mkaone kama wale watu wanakosa kutii Mungu wao. Nendeni kule mkaone kama hao watu wanakosa kukaa na Mungu wao. Nendeni kule mkaone kama hao watu wamebadili Mungu wao.
Na pale 11 anasema, lakini nyinyi watu ambao mna Mungu wa kweli, mmembadili utukufu wa Mungu kwa mambo yasiyofaidi. Wengine tumebadili utukufu wa Mungu kwa sababu ya usherati, kwa sababu ya uongo. Tumebadili utukufu wa Mungu kwa sababu ya mambo ambayo hayajengi katika imani. Wale miungu ya zile nchi walikuwa wanaabudiwa na masaa, na watu hawakuwa wanakosa katika masaa yale ya ibada. Lakini walipokuja katika Israeli, watu walikuwa na ugoigoi na kujivuta, hawafanyi mapenzi ya Mungu inavyofaa. Mungu anasema, angalieni wale wa miungu mingine wanafanya vizuri, wanaabudu Mungu yao vizuri, hata kama sio miungu ya kweli, lakini wako serious na Mungu wao. Lakini tukikuja kwa Wakristo, tukikuja kwa Israeli wa Bwana, wengi wetu tunamzaa na Mungu, wengi wetu tunamchukia Mungu, wengi wetu tunamdhihaki Mungu, wengi wetu tunafanya Mungu atukanwe. Wewe ni mchungaji, lakini unafanya ugoigoi, unafanya mambo za dhambi. Wewe ni mshirika, lakini hata uchali. Kwa maana nyinyi watu tunaonanga Mungu ni kama, Bwana Yesu asifiwe. Anasema, je, taifa wamebadili miungu yao ingawa sio miungu ya kweli? Lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa ajili ya kitu kisichokuwa na faida. Amen. Haya ni maneno ambayo Mungu aliyaongea, na baadaye akasema, kwa sababu ya hii nitapiga mpaka wajukuu wenu. Nataka tuangalie, na hapa nataka tujifunze kitu ina serious matter. Sisi kama wateule tumeleta laana kwa jamii zetu kwa sababu ya kutomtii Mungu. Amen. Hebu nataka niulize swali, na siongelee dini yoyote, lakini kuna dini ambayo hata wewe unajua hii haiabudu Mungu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Gusa jirani yako hivi, muulize, unaelewa hiyo? Si wewe unaelewa? Hao watu ikifika masaa yao ya kwenda kuabudu wanafanyanga nini? Si wanafunga duka? Hata uko kwa line, umesimama kwa line kutoka saa 2 mpaka umefika masaa yao ya ibada. Amen. Line imekata kona huko, na umefika na unataka vitu hata za 1500, hata vitu za 50,000. Wanafanya nini? Wanafunga. Wanasema ni wakati wa kwenda. Wakristo, nani atawacha watu kwa line aende kwa ibada? Kunaye? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, angalieni hao watu, Mungu wao ni miungu, lakini wako serious kuliko nyinyi. Sisi tumeubadilisha utukufu wa Mungu na tukauweka katika mambo yasiyofaidika. Yaani tuko na visababu tunapomtumikia Mungu. Amen. Wacheni niwaambie kitu. Mimi nimejaliwa kukua kwa dini zaidi ya ngapi? Nimekuwa kule ndio nikaokoka nikakuja hapa, na ndio Mungu akaniita hapa. Lakini nikiwa kule, wacheni niwaambie, saa 10 huko kwa maombi, na labda mahali unaenda ni kama unatoka kama hapa na town. Amen. Na hauna usafiri na ni msitu, lakini utafanya nini? Na unakutana paka na watoto wadogo wakienda. Leo hii ni watu wangapi mtu akigonjeka utamwacha kwa nyumba kama utampeleka hospitali? Kunaye? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani akigonjeka utampeleka. Utasema hata kama una mafua twende kanisani. Hata Mungu wangu nauma, lakini hata nijikaze niende kanisani. Wangapi wanafanya hivyo? Watu wengi mguu ikiuma, sababu ya kutokwenda kanisa imekuja. Mungu anasema, angalieni wale. Leo nimekuja kuambia Mungu anaangalia moyo mwaminifu. Unaweza kuwa mgonjwa, lakini katika ugonjwa wako ambia Mungu, mimi nitakuabudu. Leo ni siku ya kukutania. Hata kama nasikia kama sisikii vizuri, wacha niende niketi chini, lakini nisikie wapendwa wamesema nini kuhusu Jehova. Leo kumesemwaje?
Wakristo wengi tumekuwa masikini kwa maana hatuko serious na neno la Mungu. Tumekuwa watu wa kujivuta, watu wa kuvutwa, watu wa kusukumwa. Manabii wanainuliwa wakisema tutubu, lakini tunaona kama Mungu ni mzaa, tunaona kama Mungu ana mchezo. Siku inakuja wapendwa, ambayo utatamani siku ya leo. Siku inakuja mpendwa, ambayo utatamani hata dakika moja na ikosekane. Ongeza hii. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunakuwa na mzaa. Wacheni niwaambie wapendwa, watu wa Mungu. Hii mzaa tuko nayo, usifikie Mungu ana mzaa. Mungu hana mzaa. Hata hii mchezo tunaimbia Mungu na umejijua vile umejifanya. Unafikia Mungu ana mzaa? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengi katika nyumba ya Mungu wana magonjwa fani. Amen. Matatizo yaishi. Nitawasomea muone Mungu anafanyaga nini na mtu hayuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe uko serious na Mungu wako? Kukinyesha unaweza kuja kanisa? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kukinyesha unaweza kuja kanisa? Tuseme unanyeshea wacha niende kanisa. Hauwezi. Kunao hawawezi, wewe unaweza. Kunao hawawezi. Lakini kazini hata unyeshewe unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kazini hata ufanye nini unafanya? Na ndio maana Jehova anasema, na hili neno Mungu aliongea hapa, akasema na hakusema ni washirika peke yake, hata wachungaji wakati huo na manabii walikuwa wanajisahau. Tuko na visababu vingi kuliko kumtii Mungu na moyo mmoja. Tuko na visababu. Hata leo hii wacha niwaambie, hata fungu la 10 usifikirie wale watu wake ni nini. Ni visababu tu. Wanaulizana. Sasa hii nikitoa hii nitabaki na nini? Si ndio? Wachani niwaambie, sisi tulikuwa every Friday lazima mtu usaidie. Hata kama ujiwezi unatoa kwa kitu. Every Friday, enda Malindi. Watu wanatoka huko, hata wengine ni Wakristo wanavaa vitu fulani. Sitaki kutaja kwa maana iko katika record. Navaanga, wanaenda wanajifanya kama wao ndio wasaidike. Ukifika unapewa shilingi 5 hapa, unapewa ngapi pale unapewa. Ukifika mabandali za unga zimenunuliwa pale. Wakristo kina nane ambao wanasaidia maskini siku hizi? Wengi hawawezi. Wachungaji wangapi wanasaidia maskini? Amen. Siongelelei nyinyi tu, hata wahuduma. Dikonesi wangapi wanasaidia maskini? Ukitaka kujua watu wanasaidia maskini, angalia fungu la 10 kama linakuja. Kama halikuji unajua hawa hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hilo linafaa kukuliwa na mayatima na wajane. Kama halijakuja watakula nini? Mtu akikuja akwambie mchungaji naomba tu unga 2, utamfanya nini? Na njaa anaenda kulala. Nimuombee aende akashibe. Kwa hivyo tunafanya kazi ya Mungu wetu, tunaibadili. Utukufu aliyotupatia, power aliyotupea, tumeibadili. Tumefanya mambo yasiyotufaidi. Tumekuwa watu wa kusukumwa, kuabudu usukumwe, kufanya nini usukumwe, ushirika usukumwe, kusimama na nyuma ya Bwana usukumwe. Kila kitu lazima usukumwe. Mungu akasema na nitapiga mpaka na watoto wenu. Akasema pale kwa mstari wa 6 anasema basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto wenu na watoto wa watoto wenu. Kwa sababu ya kujivutavuta. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hiyo kujivutavuta? Eti kanisani si lazima niende. Kwa nini ni lazima? Na ni kweli, kwani ni lazima. Lakini Paulo alitoa advice aje? Tusiwache kukusanyika. Amen. Utaweza omba ukiwa kwa nyumba. Kwani Monday ya muombagi? Si unaombaga kwa nyumba? Na jana usiku haukuomba? Si uliomba? Lakini haimaanishi eti ndio ushirika huo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ushirika huo. Amen. Lakini kwa sababu ya mzaa, Wakristo tumefanya kama Mungu anaonekana kama ni bure. Imagine leo hii wewe unainuka unapiga mchungaji wa kanisa lile. Unainuka unaanza kuongea kwa kanisa lile. Unainuka unaanza kusema vibaya kwa wale.
Halafu wewe umeokoka wapi? Biblia inatuambia vika mwenzako nguo. Leo hii tumeubadilisha hiyo utukufu wa kuvika mwingine nguo mpaka tumefika sasa, mtu akiwa na tatizo sasa ni wakati wa kulimwaga. Amen. Wale wameokoka na niwaambia mkono juu. Amen. Umeelewa kitu nasema kweli? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni Mungu aonekane Mungu. Angalieni wale watu wengine ambao wanaabudu miungu, wanaabudu masanamu, mang'ombe. Kuna watu wanajua wakulangi ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe ng'ombe kwako ni nini? Mboga. Lakini kuna mtu hiyo ng'ombe ni Mungu wake. Na ni tajiri kuliko wewe. Ni tajiri kuliko mimi. Tatizo liko wapi? Yule Mungu wao analeta pesa kuliko wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si mimi naongea ukweli. Najua napenda kufundisha ukweli ndio watu waelewe, si ndio? Si wale watu wanaabudu mang'ombe, si wengine ni matajiri kutuliko sisi. Mungu wao ana pesa kuliko wetu. Bwana. Wao wanaabudu Mungu na mzaha. Hata wengine kujazwa na roho ni ngumu. Kwa maana hata roho akifufuka leo, kesho umerudi kwa dhambi na hata una shughuli. Wengine hata uongo wako nao mpaka wanadanganyia hapo kwa madhabahu. Kuna ushuhuda hapo unasimama, Bwana Yesu asifiwe, na unajua ni uongo mtupu. Wanyang'anyi wamejaa hapa. Alafu anasema Mungu tubariki. Ni kweli atakubariki, lakini utapitia machungu. Anasema kwa sababu ya kwamba mmebadilisha utukufu wangu, nitateta na nyinyi na nitateta na watoto wenu na watoto wa watoto wenu, kwa sababu mmebadilisha. Wale kule wamekuwa serious na Mungu wao, lakini nyinyi serious hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu juzi nilikuwa nafanya naye, tulikuwa tunapitia kitu fulani pale. Nikamwambia ile kitabu tuliweka pale Midharizo. Niliweka nikasema nataka kuona washirika ni kina nani. Naonanga hivi. Na kuna mtu mwezi mzima amekuja hapa kanisani saa 6. Mwezi kiangalia sema saa 6. Mpaka sasa hiyo page nyingine utaangalia saa 6 eti ujue nani alikuja. Unajua tu kama unamwangalia unaenda tu hapo kwa saa 6. Saa 6 hapo saa 5:30 saa 6. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaona saa 6 hapo na kakitu hapo mwisho, ujue hakukuja hiyo siku. Lakini anasema Mungu nibariki, Mungu nionekanie. Mungu niko na ushirika huu. Mungu anasema wale watu wako serious. Wale watu wanafunga biashara zao. Wale watu wanafika mahali wanasema leo hata wateja wamepangana, anasema wacha nene niabudu Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu ni vice versa. Saa hii dikonesi wateja wapatikanange Sunday. Utakuja kanisa? Sunday ndio wanapangana hivi line. Huwezi kuja. Eti leo tuko na ushirika wa maombi, ufunge biashara. Nani? Wale wengine mbona hawafilisiki? Na imagine utakaa kwa line na ameenda kuabudu Mungu wake, ungoja hapo hivi mpaka arudi. Anarudi saa 7, amekula lunch, amemaliza ndio anakuja anafungua. Na ikifika masaa fulani, ikifika masaa fulani anafunga tena anaenda. Na si watu wanakaaga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Wakristo sisi ni nini ambayo inatufanya tufilisike? Ndio maana hebu tusikie, twende Yeremia 5. Haya. Nataka twende Yeremia 5. Kuna kitu hapa. Tuanzie 3. Inasema, Bwana, macho yako je, hayaangalii uaminifu? Mungu wetu anaangalia uaminifu wake kwa mtu. Unaweza kuwa mzee hauna kitu, lakini ikifika ni wakati wa kujenga hapa, unasema mimi sina kitu, lakini nitakuja mimi nichote maji. Amen. Nakumbuka mimi tulikuwa tunajenga kanisa moja pale hapa Roma School. Kuna kanisa iko hapo. Hapo kulikuwa msitu hapo. Mimi nilijitolea kufyeka. Na wacha niwaambie, nilifyeka hapo mwezi mzima. Na ile mwezi ambao nilifyeka hapo, sikuwahi pata kazi hata siku hata moja. Mpaka nikamaliza kufyeka. Nikifyeka ndio kazi ikafunguka. Lakini sikuwahi pata kazi hata siku
Na mimi siku hata na shilingi. Watu wakitoa miti sijui nini, na kuambia watu wanasema mimi nitatoa shilingi 5,000 ngapi, mimi sikuwa. Mimi nikasema mimi nitafyeka hapo pawe wazi, ndio tingatinga likikuja likilima mimi niwe nimefyeka. Na nikaenda. Niwaambie nilikuwa nakula nini? Unajua sina hela na niko na family kwa nyumba. Kwa hivyo nikitoka nafika nyumbani naulizwa umekuja na mboga? Wanaweza wasifiwe. Wakati mwingine unabeba tomato 2. Nakumbuka kuna wakati nilikuwa nasema hata nipate tomato 2 tu. Nikaokota 10 bob. Nikaenda nikachagua tomato 2 na nikabeba, nikaenda kapea mke wangu, kaambia mke wangu pika hivi, akaniangalia. Akasema hujakuja na mboga? Nikamwambia mke wangu wewe nangi kama ni mboga. Hii ni mboga, wewe weka hiyo, tuweka hiyo kuonyesha. Kwanza kama wewe unashindwa kuipika, acha niipike mimi. Ndio hiyo mboga. Mwezi lunch pale nilikuwa nakula hizi ndege hizi. Hizi zinaitwa nini? Umetanga aje hizi? Hizi zinalialia huku zinaitwa nini? Kanyonde. Hizo. Nilikuwa nakaa hapo kwa shimo na zingojea, naipiga, naikata. Kwa hivyo nilikuwa na kibiriti na choma hapo na kula. Nakumbuka hata nilikuwa nimefundisha vijana wangu wale walikuwa wanapenda sana hiyo. Kwa maana nilikuwa wakati mwingine nikipata nakula moja na wabebea. Ninafanya kazi ya Mungu. Amen. Anaweza wasifiwe. Ninapiga moja ndio najua nimepata mboga. Nimepiga 2 leo. Moja na choma nakula mimi na kachumvi kangu. Alafu na kanisa haikunipea hata chakula. Na nilikuwa sitaki hata chakula wanipatie. Ni mimi nimejitolea. Wale wengine kwa nini watumikie Mungu wao na nguvu awabariki, na sisi Mungu wetu ambaye ana mali zote tushindwe? Unajua Jacqueline, wewe uko unajua hiyo. Ulikuwa unajua kweli hiyo? Nilikuwa nakula nyonde na nimepelekea yule kijana sana yule. Maana yule alikuwa hawezi kula vitu za mboga bila mboga yule. Paka wakapenda nyonde yule. Kitembea naye anakwambia dadi nyingine ndio hiyo. Nyingine ndio hiyo. Na nilikuwa nafanya kazi ya kanisa. Baadaye nilipopata kazi, mwezi ulipoisha nimefyeka, kumetandazwa, watu wanajenga. Nikapata pesa ya kulipa mti mmoja. Nikasema hata mimi hii kijengwa niweke mti mmoja. Kwa maana sijui Mungu atakapokuja kufanya kwa maisha yangu mbeleni. Hii kanisa tukijenga hii, uliza mke wangu tulikuwa na pesa ngapi? Hatukuwa na kitu. Paka mtu ambaye hakujua nasikia, nimesikia kama kunajenga, wacha nikupee misumari 200 ndio hii. Hata mtu ambaye hamjawahi kaa na yeye kumwambia hivyo. Lakini leo hii Wakristo wengi tumekuwa na mchezo kwa kumtumikia Mungu. Unasema hiyo jambo wamesema la wenye pesa, mimi wacha nikae. Siku ya kulipa kanisa, Chaledi akuje na washirika wake, mimi sitakuwa. Wacha niwaambie wapendwa, Mungu anatuangalia. Anasema yeye anaangalia moyo ulio mwaminifu. Uko mwaminifu kwake namna gani? Leo hii ni kama tuseme Deacon anakuja na nimeweka vile vitabu with a reason. Deacon anakuja saa 6 na nataka natengeneza kingine, utakuwa unaingia na time ya kutoka. Kwa hivyo hata ujifanye unatoka tu kimchezo, naambia Asha wangu akuchungulie vile nimeona ameshika njia ni kwenda, ameenda. Anaandika masaa ameenda. Kwa maana ndio Mungu atubariki. I'm telling you, kuna sacrifice kubwa ambayo sio pesa tu peke yake, ambayo inakuhitaji. Leo hii ukiwa na kanisa utaenda saa ngapi? Dikones, ukiwa na kanisa utaenda saa ngapi? Watu wakiingia, watu wakikuja ndio utaenda. Unajua ukianza unaanza wewe na mumeo. Bwana Yesu asifiwe. Utaanza wewe na mumeo. Alafu mumeo ndio ametoka kazi, utamwambia kuja abebe mizigo ya kwenda kanisani. Kuna mama mmoja kule Malindi alikuwa hazai na akawa hajapata mtoto, amekaa kwa ndoa zaidi ya miaka 10 na hana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yake alikuwa mchungaji. Bwana yake anafanya kazi ya usoja. Kwa hivyo bwana yake anakuja saa 3. Huyo mama akaanza huduma ya kwamba hawa watoto wadogo hawa anawaita kwake, anawaogesha, anawapatia chai, alafu anawabeba kwa mgongo. Paka kale ka mgongo anaenda nako kanisani. Anawaweka, anaambia kaeni hapa. Anaenda kuchukua mkokoteni. Anasukuma mkokoteni ya vyombo za kanisa, anapeleka kanisani. Siku moja mhubiri mwingine, mimi kwanza nilikuwa namsaidia kusukuma kwa sababu naona huyu mama bila mengangana, ako peke yake, hawana washirika na ndiye anasukuma mkokoteni.
Sasa nabeba vyombo vyetu napeleka kanisani na kuja kumsaidia na yeye kupeleka kwa kanisa lao. Si letu kanisa. Kwa maana naona mama ameng'ang'ana. Na siku moja nikiwa na yeye nikamwambia, na mama, ni kilio gani unakuaga nacho? Akaniambia mimi, akaanza kutoka na machozi. Eti mimi sijapata mtoto, mimi nashindwa, mimi nimejaribu. Nikamwambia na vile unafanya hivi kila Sunday na kuona hivi, na Mungu akupee mtoto. Kama jokes tu. Ilikuwa kama jokes, ndio. Hakumaliza hiyo mwaka. Ako na mtoto anaitwa nini? Samuel. Ni mtoto mkubwa sasa, yako na karibu 10 years na above. Kuna mtu anaelewa kitu nasema? Kwa maana mama alipojitolea, anaosha watoto wa watu, anawapea chakula. Mungu akaona huyu mama tatizo lake linafaa kushughulikiwa. Lakini kama angekuwa geogeo, utaeleweki. Mzee akikuja saa 3, yeye anaamka saa 5. Kama vile wamama wengine wanafanyanga. Si mimi naonaga mimi nakujaga na mke wangu. Ndiko. Si unaonaga mimi nakuja na mke wangu, hata wewe tebeaga na mke wako. Amen. Si unafika mama anakuja saa 7, anafika watu wamesema Mary Grace, anashinda kwani imeisha. Alafu mnasema ni huduma. Siku utaitwa utafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema yeye huangalia wenye uaminifu. Anasema nimewapiga lakini hamkunifunika. Nimewakomesha lakini mmekataa kurudiwa. Yaani Mungu anajaribu kusema kwa vile ambavyo hamnichukulii serious. Nimewapiga na magonjwa lakini hamjahuzunika. Mpaka wengine tumekubali, tunasema hii ni ugonjwa ya. Bwana Yesu asifiwe. Siku na wale wanasemanga mimi kila mwezi ninakuanga na ugonjwa fulani. Hiyo ugonjwa wangu inanikujianga kila mwisho wa mwezi. Mungu anasema nimewapiga lakini hamkusikia kufanya nini? Hamkuhuzunika. Unaendelea tu. Na mimi nakuanga na kaugonjwa kama. Lakini wacha nikwambie hako kaugonjwa, ile siku utakuwa serious na Mungu akuone kama mwaminifu. Hata siku moja utashangaa ukiona ulikuwa unatembeanga hivi, mguu inaumanga kila wakati uko hivi, lakini wakati utaanza kuwa serious katika kutembea hivi, siku moja utashangaa mpaka watu watakuuliza kwani unatembea vizuri? Uelewi? Unawauliza unasema aje? Simuona unatembea vizuri kwa sababu Mungu atafanya hata kama utamwitisha, kwa maana ameona uaminifu kwako. Amen. Anasema kwa sababu umefanya nyuso zao kuwa ngumu kuliko mwamba, wamekataa kurudi. Ndipo nikasema hakika hawa ni maskini. Sikia maneno ya Mungu. Hakika hawa watu kwa sababu wanakuwa na mzaa na mimi, hakika hawa watu ni maskini. Umeona mahali umaskini unashukiaga? Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, na si amesema atateta na wewe na watoto wako na watoto wako, si ndio? Kwa hivyo ni opportunity ile umepewa. Wewe mama uliyookoka, ni opportunity. Kuwa serious watoto wako wawe matajiri. Kuwa serious wainuke. Kuwa serious elimu iwasaidie. Kuwa serious na Mungu. Mimi wakati mmoja nilikuwa nafanyanga hizi mambo za kiganga, na niko karibu kumaliza. Nilikuwa nafanya hizi mambo za kiganga kabla sijaokoka. Nakumbuka kuna masaa ambayo ulikuwa unawashanga udi. Wangapi wanajuanga udi? Unajuanga udi? Mimi hiyo udi siipendagi. Nyinyi najua mnawashanga kwa nyumba zenu. Si kuna watu wanawashanga hapa. Kama mnajifanya mwashangi. Kuna mwingine nilimuuliza mbona unawasha hii kitu? Anasema napendanga tu kusikia kuna ina harufu nzuri. Nikamwambia jameni, wewe uelewi. Wewe uelewi, wewe kuna kitu uelewi. Akasema sawa, wewe unasikia ina harufu nzuri. Naambia tu hivyo tu. Amen. Mimi wakati hiyo ulikuwa ndio mapepo yafanye nini? Tulikuwa tunafanyanga exactly time. Unaikanga time ya kwenda pale na uwezi pitisha. Kama unaiwasha saa 7 ni saa, kama ni 6 asubuhi, kuna wengine walikuwa wanawashanga 6 lazima niwe hapo. Hata kuwe nini? Hata niwe sina simu ya alarm, 6 lazima nikwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa? Kuna kagine kanaitwanga kaubani, mnaelewanga Kale kalikuwa kana zama zile kalikuwa kanafanyanga ibada. Hiyo ibada hizo ni vitu za ibada. Hajanya muelewagi, mnasema eti zinanukia vizuri. Shauri yako. Na ndio maana unapatana na mapepo huko zinakuingia. Unakuja kila siku kanisani, natoka. Jioni ukifika unawaambia kujeni tena watu wangu. Amen. Wewe fukiza tu hizi maploti zile zimetolewa makafara hizi. Uone kama hutabanwa na vitu. Amen. Lakini kulikuwa na specific time. Hakuna siku niliwahi kosa kufanya.
Kila siku niko wapi? Masaa haya ya 6 niko hapo. Hata niende wapi 6 niko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akasema ni hakika hao watu ni maskini. Nitawaendea watu wakubwa nami nitasema nao, kwa maana hao wananijua njia ya Bwana na hukumu ya Bwana. Amen. Mungu akasema ataita wanyama fulani. Anasema basi kwa hiyo simba atokaye mwituni atawaua. Kwa sababu ya hiyo mashetani zile ziko kule kwa maboma mnazoziishi, kwa sababu hauko serious na Mungu, mashetani hazo zinapata nguvu za kukukamata. Ndio wengine mnaingia plot, hauwezi hama. Amen. Ile siku nasema nataka kuhama, kazi inaisha. Unang'ana na landlord wewe. Ukihama uko na deni paka umeambiwa kwenda. Ama mtaelewa na watu wa namna hiyo. Uko na deni la miaka kama 10 ndio unahama. Yaani unaenda huko unaibu juu wengi paka amekusamea, nimekusamea. Nenda ukakule uone kama utasaidika. Ni mapepo. Kwa sababu hiyo Mungu anasema, kwa sababu uko serious. Mungu anaomba mwaminifu. Mungu anasema atatuma hao simba wakukule. Simba wa mwituni wakukule. Mkristo hauwezi shikwa na mapepo ya maploti kama uko na Mungu na uko serious. Hauwezi. Niulize, wangapi kila siku wanaomba na uwe mkweli? Namna hii. Yes, wale wengine mmefanya vizuri. Mbona nyinyi wengine muombaji kila siku? Ni nini inakamata wewe? Kuna mtu anasema mimi kabla nilale lazima niombe. Wengine wanaombanga unaamka asubuhi. Amen. Hiyo ni kuomba. Hata Yesu aliye anasema nini? Amen. Ama mjaona watu namna hiyo? Wapo. Usha experience hiyo kitu eti baba. Baada wewe ukiwa unaomba na una usingizi, hata unaweza tukana Mungu. Unaweza ongea maneno ya kijinga. Amen. Si shetani anakutegea hapo. Mungu hata uwezi kitu. Uwezi kitu. Na ulikuwa unasema Mungu unaweza kila kitu, lakini kwa sababu ya usingizi unasema uwezi hii ya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tukue serious na Mungu. Hebu jiekee pale nyumbani. Sema mimi nitakuwa naomba hivi. Nitakuwa naombea watoto wangu. Hata kama utakuwa unasema Baba katika jina la Yesu, naombea huyu na huyu na huyu na huyu. Wabariki Bwana. Na ukue serious, Mungu atakubariki. Na simba mwitu hawa ambao wanatoka huko mapepo ya hayawezi kukamata kazi yako. Amen. Si kila siku hata ueleweki, ukifungua unaomba leo, kesho uombi, kesho kutwa uombi, kanisa uonekanagi, haujulikani kama wewe ni member ama si member, haujulikani kama uko na ushirika hauna. Yaani wewe uko tu. Haya mambo simba mwitu yatakutokea. Amen. Ninataka kuuliza leo na kuwapea changamoto. Enda usome hapo na ninamalizia na hiyo kitabu. Na vitabu zingine nitawapatia mwende msome. Soma hapo inasema, kwa kuwa hiyo simba atokaye mwituni atawaua. Mbwa mwitu kwa jioni atawateka, chui atawavizia miji yao. Hebu imagine hii Mungu alikuwa anajaribu kuongelea kuhusu nini? Viumbe ama watu vile vilivyo na ushujaa ama mataifa zilizo na ushujaa zitakuteka. Kwa hivyo simba atakuvizia jioni. Wachawi jioni wakiwa wanapita wanasema tuingie hapa kwanza tufanyie windo tuendelee na safari. Amen. Utakuwa unatekwa na mapepo za usiku na za mchana kwa sababu hauko serious na Mungu. Lakini ukiwa mwaminifu na serious na Mungu, Mungu atakuondoa katika hizo vifungo, atakuondolea masimba. Mungu atasafisha njia yako. Ukitembea hakuna mtu ambaye atakushinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka kufanya ombi moja. Anasema utakata vipande, lakini nataka kufanya ombi moja. Chochote ambacho kimekuwa kikikuzuia ukose kuwa mwaminifu kwa Mungu, kikaondoke leo katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen. Kitu chochote ambacho kimekufanya haujakuwa mwaminifu kwa Mungu, ikaondoke katika jina la Yesu. Nitasoma kitabu cha mwisho katika Kumbukumbu la Torati 2:3. Biblia inasema mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Nitarudia pale Kumbukumbu la Torati 2:2-3. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu
yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Musa akaambiwa na Jehova, Wanaisraeli walikuwa wamekosa kuwa waaminifu, wakaanza kuzungushwa kwenye milima. Wanaenda Kanaani lakini wako kwenye vilima. Ninajua kuna watu hapa ambao mnazunguka kwenye vilima, haya vilima vya maisha, vilima vya mishahara midogo, vilima vya kudharauliwa. Mmezunguka vilima, ukitaka kujenga kazi inaisha, ukitaka kupanga vizuri matatizo yanatokea, watoto wanagojeka. Umezunguka kwa hivyo vilima. Siku ya leo simama kwa miguu yako. Tunataka kupinga hiyo mioyo, hiyo mifungo ya vilima vikaondoke katika jina la Yesu. Umezunguka kwa hiyo milima ya kukokoa mwaminifu, ikaondoke katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako. Umekuwa katika vilima vya aina gani? Unaweza kuwa umekosa kuwa mwaminifu, ndio maana Bwana amechelewesha baraka zako. Unatamani kwenda lakini baraka zimefungika. Unatamani kuinuka lakini mambo yamefungika. Ni kwa sababu umekuwa katika vilima vya kutokuwa mwaminifu na Jehova amekuacha hapo. Wanaisraeli walikuwa na siku chache kuingia Kanaani, lakini kwa sababu ya kutokuwa mwaminifu kwa Mungu walichukua miaka mingi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mtazame hii kanisa. Hii kanisa leo inafikisha miaka 2. Kanisa hii ya washirika wale tulio nao idadi, wengi leo hawajakuja. Nafikiria leo tuko na wageni 2 peke yake. Kwa hivyo wangekuja wote, najua leo wangesimama wengi sana. Ninaomba hata wale ambao wataenda kufungua kanisa kutoka hapa, wasiende wakaanze kuzunguka vilima. Wakianza waende katika jina la Yesu. Najua muelewi nasema hivi, lakini katika kiroho itafanyika. Hautatoka hapa kwenda kuanzisha kanisa na umeenda vizuri ukang'ang'ane katika jina la Yesu. Haiwezekani. Nilikuwa mwaminifu chini ya wale nilikuwa nao. Amen. Nikawa mwaminifu. Nani wakati Mungu aliniambia nenda. Wacheni niwaambie, kuna siku hapa kanisani nikiomba kuliingia watu 20. Nilikuwa na mke wangu na watu kadhaa. Na siku hiyo Deaconess Jacqueline alikuwa anachelewaga sana. At least yeye amejitahidi. Alikuwa anafikaga hapa karibu ibada ikiisha. Na mnajua mko watu 4 5. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja nikiomba hapa, mke wangu akiwa pale, tumefunga macho, nilifungua hivi kidogo nitoke mbio. Niliangalia hivi nikashindwa, nikaangalia nikaona yule ni mke wangu na hawa ni kina nani? Ni kina nani? Paka nikawa na wasiwasi. Kwa unaona wewe mlikuwa peke yenu na hamna mahali mmehubiri, lakini watu 20 ukifungua macho uone kila mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. 20. Hiyo siku kidogo nitoroka, hata ningeacha mke wangu hapa. Kwa sababu nilifungua nikaona kama niko mbinguni. Nikasema kwani Mungu mimi nimeenda. Amen. Na wewe utakapoenda kuanza kanisa usianze hivyo ya kwamba eti unang'ang'ana tuko na watu 2 mwaka miaka 2. Haitawezekana katika jina la Yesu. Tukue waaminifu mbele za Bwana. Tukue waaminifu kwa kila jambo. Naye Jehova Mungu wa mbinguni katika uaminifu wetu akatuondoe katika vilima, akasema imetosha. Imetosha unateseka. Umeteseka miaka mingi, umasikini umekukaba, kazi za kichungutiko, kazi za kung'ang'ana, kazi ambazo hazina mshahara, kazi ambazo hazina pesa, zikafike mwisho katika jina la Yesu. Zikafike mwisho in the name of Jesus. Inua tu mikono yako juu. Inua tu mikono yako.